Wanaweza sie maisha yangu mpaka kutoka kuzimu ilikuwa kitu kigumu sana. Lakini baada ya kumjua Yesu na kukombolewa kupitia neno la Mungu, nilimshukuru Mungu kwa kweli. Ilianzia kuanzia pale nilipokuwa na 3, nilikuwa na miaka 9, ambapo baba yangu alipata kadi ya sherehe ya mdogo wangu ambayo ilifanyika kule SUA, ambapo mdogo wangu alikuwa anasoma St. Mary's. Tukafika pale katika kiwanja ambapo walikuwa nafanya hiyo sherehe. Tulifika tukakuta sherehe bado haijaanza. Kwa babangu alinichukua akanipeleka kwenye nyumba ambayo jirani, ambayo kuna huyo mwanamke ambaye alikuwa anaishi pale, ambao nyumbani kabisa tunamjua kama yeye ni mtu. Baada ya yeye kuniacha pale baba, yani nilitamani hata babangu aondoke na mimi, maana nilimnganganiza sana sana aondoke na mimi, lakini hakutaka. Aliniacha pale akaondoka akaelekea kazini. Ukafika muda nikaendelea kukaa pale kwenye ile nyumba, sikuongea na yule mama wala mtoto wake. Akanipa juisi nikanywa. Baada ya pale binti yake akaanza kucheza na mimi. Baada ya kucheza na mimi akaja akanimwagia juisi yake kwenye shati yangu. Yule mama akanifuata akaniambia kwamba unaonaje uvue hiyo shati, nikupe shati hii nyingine uvae, au kwani mdogo wako ni timu gani? Nikamwambia mdogo wangu ni timu ya kijani. Akaniambia basi vua hiyo shati, mimi nitakaa nayo nitakufulia, alafu hii shati uvae. Nikachukua ile shati nikavaa, nikachukua ile shati yangu mbao imechafuka nikampa. Sikujua kama ile shati ambayo nimevaa ndio agano kamili la kule kuzimu, na shati langu kule, shati langu nilolivua ndio shati ambayo limeenda kurepresent kule kuzimu kwamba huyu mtu ni wa kwenu kupitia jasho ambalo lilikuwa limetoka kwenye shati yangu. Nikaendelea nikatoka pale nikaanza kucheza na mtoto wake. Ghafla nikaanguka nikajikwaa, damu zikaanza kujitoka kwenye mguu. Ghafla tu damu zikakatika, zikakata kutoka. Kumbe ile damu ambayo nilitoa ilitoka kwenye ile nyumba, ndio ilikuwa kama ni agano, au ni tuseme kama ni saini ya kwamba mimi na kuzimu sasa ni kitu kimoja. Lakini sikujua kinachoendelea. Tukatoka pale nikavaa viatu vyangu tukaondoka tukaelekea kwenye sherehe. Mpaka tunamaliza sherehe, yani nilikuwa posipo sawa, maana nilikuwa naona mabadiliko kwenye mwili wangu lakini sielewi. Kumbe ni nafsi yangu ambayo mmoja wapo iliondoka. Ambapo nafsi yangu ilipoondoka pale ilielekea sehemu ya mbali ambapo waliichukua bila mimi kujua. Tukatoka pale tukafika nyumbani. Mama alivyoniuliza kwamba hii shati umeitoa wapi na shati yako iko wapi, nilimjibu tu kwamba imechafuka na kuna mama alinipa. Mama alichukua ile shati kwa kitendo cha hasira, alichukua hakuichoma moto, alichukua kaihifadhi. Baada ya hapo nikafika usiku nikalala. Nilipolala nikaona kama mtu ameingia chumbani kwangu na akaja amenichukua. Alivyonichukua akanipeleka sehemu ya mbali, ambapo sehemu akaanza kunitambulisha kwa watu, akaanza kunielekeza vitu ambavyo sivijui, akaanza kunipa mamlaka. Nikaona kwenye ndoto nina kucha ndefu, afu nina nimevishwa pete 3, nimevishwa bangili 3 na cheni 3. Nilikuwa sijui, lakini tu nipo kwenye ndoto, nafsi yangu inafanyishwa vitu vyote lakini sijui. Nikiamka asubuhi nikitaka kumwambia mama nicho kiota na sahau. Na nikaelekea shule, kia shule kesho yake. Nilipofika shule, yani mwalimu alikuwa kitendo akiuliza swali, yani mimi ni lazima ninyoshe mkono nijibu. Hata kama mwalimu amesema sijaelewa, nitanyoosha mkono, nitamwambia mwalimu ani arudie tena kueleza hata kama nimeelewa. Lakini asubuhi nilipofika pale shuleni nikaingia darasani, mwalimu akana anauliza maswali, alitegemea nitanyosha mkono. Lakini mimi sielewi kinachoendelea. Ubao ule anaandika maswali na uona mweupe. Yeye akiwa anafundisha naona mtu sio yeye, ananifundisha mtu mwingine. Vitu mwenyewe anavyonifundisha ni vitu vya kutumia kupitia vile vitu ambavyo amenivisha, nguvu za vile vitu ndio ambapo huyo mtu ananifundisha. Na huyo mtu alikuwa wanavaa mavazi meusi. Lakini hao watu mimi sikuwatambua. Mwalimu akitoka na wao ndo wanatoka. Kisha nawaona wanafunzi darasani. Maana ilikuwa mwalimu akiingia darasani naona madawati yote meupe na baki peke yangu. Lakini sielewi, naona kitu cha kawaida.
Mwalimu akitoka ndo naona sasa na wale watu nao wanatoka ndo namuona mwalimu yule anaondoka na wanafunzi wapo darasani. Yaani nikaanza kuwa na hasira ya ghafla. Yaani mtu akinikwaza kidogo hata akachukua penseli yangu bila kuniomba, ninapata hasira, ninaweza nikampiga, nikamuumiza, yaani nikumuumiza tu, yaani hata atoke hata damu ndo mimi nilizike. Lakini ile hali nikifika nyumbani, hata mama akinituma kitu niende dukani nikanunue au nifanye kitu nyumbani, yaani ninakuwa na ile dharau ambayo akiniambia kitu sifanyi, naweza nisifanye, anakuja ananipiga. Pale anayenipiga ni mimi, lakini wale watu ambao wananifanya mimi mpaka nipigwe wanakaa pembeni. Kitu kichwa kinaniumiza sana. Lakini baada ya hapo mama akuweza kugundua kitu, yeye aliona kama mimi ni tayari ni mjinga. Alikuwa ananichukia mpaka nyumbani, hata nikikaa naye yani nakaa tu kwa sababu ni mwanae, lakini alikuwa ananichukia kwa sababu vitu vingi vilikuwa navifanya pale nyumbani. Ndio mwingine akinituma nikasome, yani ninachukia akishaanza kuniambia sisi kasome, nenda sasa hivi utakuwa na mtihani, akiniamsha hata usiku nisome, yani ninachukia. Ndio kuna siku ambapo kuna hiyo roho huyo, yani kama mtu akaingia ndani yangu. Baada ya huyo mtu kuingia ndani yangu, sasa ndo pale nikaanza kusikia sauti ambazo nilikuwa nabishana na mtu, lakini huyo mtu simuoni. Akawa ananiambia usisome, funga daftari. Na kweli nilifunga. Akaniambia ondoka hapo, toka nje, nenda kupanda mti. Nikatoka pale nikaenda kwenye mti, kulikuwa kuna mti wa mpera nyumbani, nikapanda. Baada ya kupanda ule mti akaniambia jiangushi. Lakini mimi sijui kinachoendelea, na mimi nafuata vile vile alivyoniambia. Nikapanda ule mti nikajiangusha, mkono nikavunjika. Nikatoka pale sikulia, sikufanya chochote, damu zikaanza kunitoka. Lakini cha kushangaza kumbe damu zile zinavotoka, yani ni kama kule nikifika kule usiku kuzimu, ni kwamba wananiambia ishara ya kwamba tutataka kupima kama damu yako wewe, ambapo wewe unakubali hata kitu tutachokuambia ukifanya utaweza utakifanya. Kwa hiyo damu yako kama kwetu huku ni ishara ya kwamba wewe hata chochote unaweza tukakutumikisha na unaweza tukakupa cheo chochote. Lakini sikujua kinachoendelea. Baada ya kujiangusha nimepelekwa hadi hospitali, sielewi kinachoendelea, sisikii maumivu yoyote, kwa ananiweka hogo, siumi chochote. Kitendo ambacho kilimshangaza sana babangu, kwa sababu kwa mtu mwingine yani anaweza akalia, lakini sikulia. Nikatoka pale tukafika shuleni, nikapewa ruhusa ya kurudi nyumbani. Mama akawa ananiambia niendelee kusoma, lakini mimi sikutaka hata kusoma. Nikatoka pale ile roho ile yule mtu ndani yangu akaniambia kachukue kanga, jifunga juu ya deka yako, jinyonge. Mimi nikaingia ndani, nikafunga ule mlango, nikachukua ile kanga yani nikafunga kama mtu ambaye ameshaandaa kabisa kamba ya kwenda kujinyonga. Nifika pale sasa ndo kaka yangu akawa anapita nje dirishani, akawa ananiona mimi ndo yani ndo nimeshaanza kunataka kuingiza kichwa, ndo kukimbilia kwa chumbani na kubamiza ule mlango ndo kuingia kunikuta nataka kujinyonga. Mama alilalamika, alipiga sana, lakini mimi yani ananipiga lakini sili, namwangalia tu yani nabaki namwangalia, nikasijui kinachoendelea. Usiku ulipofika nikahamishwa, kwa sababu kulikuwa kuna kuzimu ya aina nyingi. Nikatolewa kuzimu ya hapa, nikapelekwa katika kuzimu ya Gambush, ambao Gambush haipo hapa, ipo Nigeria. Lakini sikujua chochote kinachoendelea. Nikafika kule wakawa wananitambulisha, wakasema kwamba huyu ni mtu ambaye tumemwona nyota yake ipo vizuri, na huyu mtu yana akili, kwa hiyo tunaweza tukamtumia yeye kwa vitu vingi sana vikatokea tukapata faida. Lakini mimi vote vinatendeka kule kiulimwengu wa roho, naelewa kinachoendelea. Lakini nikifika huku, nikishafika kwenye ulimwengu wa nyama, sielewi chochote kinachoendelea. Hata ndoto niliyoyota naisahau, naona kama nalala tu, sielewi kinachoendelea. Tukatoka pale nikafika